Na mtazamaji, hatimaye vijana wa Generation Z wameweza kujitokeza kwa wingi hapa Uhuru Park jijini Nairobi siku ya leo, ambapo wanaendeleza shughuli zao za kuwaomboleza wenzao ambao walipoteza maisha wakati Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo unasikia mtazamaji wangu, hapa ni Ruto must go, Ruto must go. Yani hawa Generation Z bado wanaendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto siku ya leo, ambapo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka ni wa 2024, siku ambayo walikuwa wanaadhimisha ama kuwakumbuka wale watu ambao wote waliweza kupoteza maisha yao, vijana wote ambao waliweza kuuliwa na maofisa wa usalama wakati hawa Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na pia kuna viongozi ambao wameonyeshana support ama wana support vile ambavyo Generation Z wanavyoungana na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, wakiongozwa na Okiya Omtatah pamoja na Dr. Miguna. Miguna kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, Miguna aliweza kuandika na kusema ya kwamba all revolutionary patriots, Gen Zs and millennials are heading to Uhuru Park, Nairobi on Sunday, July 7th, 2024, to attend the memorial concert in honor of the fallen heroes and to commemorate Saba Saba. We encourage those outside Nairobi to march peacefully and chant Ruto must go and our struggles just viva. Occupy everywhere. Na pia mtazamaji wangu, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Mukurweini Kabando wa Kabando, pia naye aliweza kutweet kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X na kusema ya kwamba Ruto task forces to audit public problems means he has not accepted he is the problem. A liar, a manipulator. Incorrigible, dear Gen Z millennials, you are revolutionaries. You are now celebrated globally. You have cornered the Kayo. We must support. Ruto must go, Ruto must go, Saba Saba march for our lives. Na hapo chini alikuwa amequote ile Saba Saba Zakayo resign with your puppets, rise against this corrupt government. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Gen Z wamekuwa wakipata support kubwa kutoka kwa viongozi ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto, na siku ya leo kama vile ambavyo unaona mtazamaji wangu, wameweza kujitokeza kwa wingi kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa na kukuletea habari mingi zaidi kuhusiana na hii concert ya Generation Z ya kuwakumbuka wale wote ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano hapa nchini Kenya. Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo sasa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.